Shikilia hapo DJ. Inaitwa Nyumba Kumi Initiative. Kwa hivyo angalia jirani yako aliye karibu na wewe, mwambie haye. Mwambie tena haye. Yes. The president amekuwa akituambia kuhusu Nyumba Kumi Initiative. Kila saa ndio tu appreciate. Ndio maana mzungu ukiwa Mnyeri unajua mambo ya Nyanza. Kama wewe ni mtu wa Coast unajua mambo ya Rift Valley. Thus mzungu alikuja akatuambia stand up comedy. Kwa hivyo Central tunasema ya kwamba ni kamuruga mukamitheko. Yani stand up comedy. Sidiyo inaitwa Nyumba Kumi Initiative. Hata upande Ukambani bado wako wame appreciate Nyumba Kumi Initiative. Wanasema kamute ama mazigaobo, sidiyo? Watu wa Central shida ni moja tu, wanayueka inakuwa ni kubwa. Wanasema mute. Yani enye tunapasua bao. Tunapatana. Sasa ndio maana Kamaru aliingia studio akaimba wimbo akasema muti oyo mukuona wahadi ilwone yawa. Yani mti ambao mnauona ambao sijui ni mgani ulipado na hawa. Shida ni moja, kutuambia kama ni Brugam ama ni Cyprus ama ni mti mgani. Eh, ndio maana unapataga watu wana define mti na aina nyingi. Eh, inaitwa Nyumba Kumi Initiative. That's why unapata mpaka kitu kama comparative nouns. Ni comparative nouns ama ni verbs. Comparative words. Let's do, wacha tutumie hiyo. For example, unapata mtu anasema tall, taller, tallest. Very good. Naona hata mnaelewa, mnaenda darasani. Tall, taller, hot, hotter, short, shorter. Shida ni moja, kuna majina mengine na change meaning. For example, hug. Mbona? Sio mimi nimesema, ni nyinyi mmesema. Sio mimi mtiniingililia pale. Yes, and my pastor squeezy unapata kuna kitu inaitwa kuna ushuhuda ambao unapigangwa kwa mapasta kule. Shida moja huo ushuhuda ni kwamba unaweza piga huo ushuhuda utoke ushuhuda mwingine kutoka kwa jamaa mwingine. Kuna mama aliingia kwa kanisa akaanza kutoa ushuhuda. Bana sifia kanisa. Tujipande kwa kanisa. Bana sifia kanisa. Kwa majina naitwa Mbere wa Gari Kinuthi ya Jiroge Mwagi Mwagi Jiroge Babogo. Najua nimetaja majina mingi ya wanaume hata mmeshangaa. Ni wale ambao tulikuwa nao kitabu. Halafu akaniasha. Lakini naona kuna mwanaume hapa anashakashaka na shido na stuka na shido. Kwani yule mwanamke na vile yako gorgeous, fantamagonious, fabulosity. Kwani yako na mtu? Usijali brother. Bado roho yangu iko na pahali imebaki. Unaweza kuja baadaye. Otherwise, nimeokoka, roho yangu inasema amen, goro yangu inasema haleluya, moyo wangu unasema tutaenda biguni, tutaenda biguni, tutaenda, tutaenda biguni kwa baba. Nimeokoka kama nilivyosema. Niko na ushuhuda. Last Sunday nilikuwa na shilingi 200. Pastor akasema mtu atoe alicho nacho. Nikatoa. Lakini siko na fedha kurudi kwangu. Kidogo kidogo. Wakati baada ya ibada nikitoka kwa kanisa nikokota shilingi 200. Sio ni mkono wa Bwana. Mzee alikuwa hapo akainua mkono akasema hata mimi nimeonekaniwe. Rasadi nilipoteza shilingi 200 na nimejiona ni aliyeda nazo. Inaitwa Nyumba Kumi Initiative. Lazima tujuane. Yes, mpaka kuna watu wengine bado unapata. Ni vizuri tuna appreciate watu wengine. It's good to appreciate. Msichana akikuja ambia baba yake, haye baba yangu, mimi leo mi alienda kapata shilingi 500. Sasa baada yake baba yake appreciate, anaanza kuuliza maswali. Haye, wacha mi analuza yo swali moja. Wewe 500 ulitoa wapi? Mimi alipatiwa na Kamau, nilikuwa natengenezea area nikapana choo nyumba. Haye, wacha mi analuza wewe swali moja. Akakupea 500, ulipana choo nyumba. Swali moja mi nauliza wewe, wewe alikuwa amevalia skirt ama trouser? Haya, kwa ni shida iko wapi? Mimi alikuwa amevalia skirt. Mashallah. Hapo sasa wewe ndio anakosea. Kama hakuna area ulikuwa unamtengenezea, yeye ndiye alikuwa na ku area view. Eh? Inaitwa Nyumba Kumi? Exactly, lazima tujuane. Yes, kuna paka mwingine hapa nilienda hapa Theka. Unajua kuna hawa jamaa wanararaga hapa kwa street. Jamaa amerara tu. Ah, jamaa anakuaga ameweka kitovu. Kuna kapipe kametoka hapa. Alafu kuna kitu kingine anakula chakula nayo. Shida mimi najiulizaga, unaweza kulaje chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni na ushibi?
Huyu jamaa si anafaa kuwa anatoa hako kakitu alafu kimkuta na muuliza brother, kwa nini umetoa? Kwa nini usimgoje? Hapana, nimeshiba na ngojea ranchi ifike nirudishe. Yeah. Sasa huyu jamaa tulikuwa naye alikuwa anaitwa Abduba. Tukakuja tukapata, tukampata tukasoma hiyo shida akasema, "Oh, mimi nimepameandikwa hapo kama nyira pepa amelala tu yaone amefunga macho." Ndio maana nasemanga usiisaidia mtu sana sana. Unaweza saidia mtu upate umeongezea shida juu yake. Sasa tukasoma ati, "Oh brother, niko na shida ya tummy. Tummy yangu ukiangalia throat. Wakati nataremesha chakula haigii ndani kabisa. Ndio nataka kwenda Japan nifanyie operation ya shilingi milioni 3. Nishagie tu brother. Imeandikwa tu hivyo nilikuwa imeandikwa." Sasa nikaona Abduba ameweka mkono kwa mfuko. Nikafikiri, "Hey, leo Abduba ako sawa sana." Kwenda kutoa alitoa kiberiti. Akachukua hiyo manyira pepa akaichoma. Alafu akaambia brother, "Haye brother, mimi amechoma mashida yako yote. Wewe hana shida hata moja." Eh? Wewe usitaka kujua shida yako. Wewe brother, yani umeamua kunichomea supermarket yangu. Unajua vile ni university na sina hata insurance. Yeah, thank you ladies and gentlemen, that's my time, Augusto.